Semfuko dao chance. Miraji Abdallah jaribu kunyanyua mpira mrefu huku. Ernest Malonga kaiweka tena katika joka kula simu ya nane akiona anakataa KMC. Cheza piro lakini weka pira moja mrefu huku. Jaribu kupambana kweli kweli. NS Biroko Malonga. Malonga sasa waja tuone kama atafika na kutaka kwenda. Ameficha nyeupe bado anayo. Na hii mechi wako nyuma. Ikiwa ni mechi ya nne kwao wagosi wa Kaya. Walikuwa wakilishi wa Tanzania kombe la shirikisho Afrika. Mabad, Maulid, Mabad. Ni offside. Na timu zote mbili hizi zilishiriki mashindano ya kimataifa. Azam wakicheza CAF Champions League. Maulid Juma. Haya, miongoni mwa nafasi nzuri. Allen Katembua anayelala kwenye nyasi, mpira unaingia ndani ya lango. Bao la pili. Ernest Malonga anaweka mpira ndani ya kamba. Bao la pili kwa Coastal Union. Ernest Malonga alikwenda kumwadaa Allen Geleka Katembua. Ile 1v1 wanacheza kwa gosi wa Kaya Coastal Union. Oh, na Ernest Malonga akaenda kalala mzee mzima. Onyango leo anasumbuka kwelikweli na Ernest Malonga. Akaenda kumwadaa tu Allen Geleka Katembua, akaenda kuweka ndani ya lango lile. Bao la pili kwa Coastal Union. Masikini we Faisal Salum Abdallah Feitoto amechelewa. Wakijaribu kuondoka tena, anapigwa pasi moja matata. Abuya anakamata maridadi mno, mlinda mlango. Mnapata nafasi mnashindwa kuzitumia. Angalia pasi ambayo aliwekewa Juke Abuya. Mlinda mlango alisimama akawa kizingiti kweli kweli. Akazima jaribio lile. Akaweza na Abuya. Inaonekana wakicheza kabumbu maridadi kabisa. Ernest Malongo na Maruf Chakei anaweka mpira ndani ya nyavu. Geita Gold wako kwenye wakati mgumu ndani ya dakika 12 za mchezo. Ndiye ameacha kwa Malonga. Oh wow, nice pass, amazing mno hii. What a move, Malonga anaingiza cross ile. Biryok Malonga gonga pass moja nzuri sana. Malonga gonga pass moja nzuri sana. Hii hapa zaidi ya ball juggler, lakini akaenda kusimamiwa vilivyo na ni goal kick. Wanaondoka tena sasa Ernest na Joshua Nyango. Ajaribu kuingia nao ndani, nafasi na Mabad. Wanajichanganya wenyewe. Ambao kamata Allen. Anabachongea ni kona. Mtazama Ernest Malonga alikuwa anaondoka akaitoa ile kwa Mabad Maulid. Apollo Tieno kapotea. Malonga. Malonga na Onyango. Cheza mpira. Aya. Atapita tu. Na naomba msamaha amini kama mpira wake umepotea kirahisi namna ile. Kazi kubwa ambayo alifanya kumtoka Josh Onyango. Lakini akapiga mpira ambao haukuwa na faida. Ondosha Bakari Nondo.
Malonga. Mefika pasi yake anatengewa tena na Mbaraka. Malonga. Meacha pasi Kisigino naomba tena mbele Ernest Malonga. Karinondo ameingia kwenye njia na kudhibiti. Tafuta njia kuondoka sasa Grayson Gwalala. Malonga ameiona. Anaeka tena cross ndani kutafuta njia kwa Mabadi Mabadi. Mabadi jaribu kuficha mali. Pina mbona toka nje. Naambiwa ni kona. Ernest Malonga fanikiwa kuingia ndani. Malonga na kuacha pasi kwa Mabadi Mabadi. Niko pasi nyingine ndani huku bado Mabadi yuko na mpira anapiga hata hivyo. Bado upo kwenye eneo la kucheza. Malonga. Ernest Malonga. Anaeka cross ndani kwa Malonga kwenda kwenye njia kule. Mpira ambao unaguswa na kutoka nje. Abdalla Hassan kijilaumu. Kijilaumu kweli kweli kwa kushindwa kutumia hiyo nafasi vyema. Alipiga moja kwa moja. Nafasi nyingine ambayo Coastal Union anashindwa kuitumia vyema ni hii ambayo ameitengeneza Ernest Malonga. Gwalala katika njia tena Ernest Malonga. Malonga amepita nafasi kwa Coastal. Nafasi tena nyingine inachezwa na Babatiza. Watu wamemtambuka Unyango. Kwa faza Unyango. Tazama. Unyango. Jaribu lingine wanapoteza Coastal Union. Abdallah Jackson Shiga. Ernest Malonga. Ernest Malonga. Malonga! Imekataa Kevin lakini ni uthubutu mzuri ambao anaonesha Ernest Malonga. Nyota kutoka Congo Brazzaville, kaunti ya Mamlaka. Burudani unaipata kutoka kwa Coastal Union Mangush na Azam FC. Ernest Malonga, pitisha pasi moja nzuri Makwata! Kwa Adam Wadamu, mpira ambao alinyang'anywa, pasi nzuri ya Ernest Malonga inamkuta kwenye nafasi nzuri Abdalla Hassan. Nyota zamani wa Bandari kutoka Mombasa, Kenya. Anamchagulia nafasi. Hii ni pasi ya hela. Pasi ya kuweza kumaliza matatizo yako. Ndio ambayo ame... Mitegeko anakataliwa na Jackson Shiga. Anaondoka Ernest Malonga. Ernest Malonga. Pasi ya Kisigino nzuri na imefika ilipotakiwa kufika. Inawekwa cross. Imekataliwa. Sepuko! Kosa macho na kupaa juu ya lango. Pasi nzuri ya Kisugino kutoka kwa Ernest Malonga. John McMack wataka iweka. Grayson Gwalala ikufikia. Akaminko akiondoka. Fanikiwa kuzima shambulizi. Feli Mulumba. Ernest Malonga na pasi kwa pasi nzuri ambayo iliwekwa kwenye nafasi na mkimbio mzuri wa John McMack wata. Nyoto zamani wa Zesco Kalio Bank Sharks. Attempt yake ya kwanza lakini Mohamed Mustafa akasema. Ali Abubakar. Ernest Malonga. Imepigwa shifting pass na imefika. Oh! What fair challenge. Malonga. Amegeuka na anaondoka. Amepita na akaenda zake. Ila akaishia kuwekwa chini. Wakuotea. Wamezunguka na wapo karibu yako ambao unaweza kucheza nao. Pasi ndefu inamkuta vizuri sana Malonga paka paka rangi. Malonga anamkanyagia Jackson Shiga anaipetua cross nzuri kabisa. Cheza Kamara nzuri sana ile Ayubu Injo. Ilikuwa ni free header Kisigwato Kisigino ambacho kilikubali, lakini cross nzuri ya Jackson Shiga hata hivyo hakuweza kuyumbishwa na shambulizi. Naondoshwa mpira mrefu pande mwingine. Malonga. Ernest. Nafanikiwa kumwacha mtu kwenda kumpunguza tena Ernest Malonga. Inekwa pasi zuri eneo la hatari kwenda kufanya setup zuri. Bakari anaingia mpira. Jaribu kupita pembeni kule. Ernest Malonga na yule pasi. Er
Erne Malonga cross yake alimimina pembeni kule, lakini Samuel, sauti ya mamlaka, burudani unaipata kutoka kwa Coastal Union Mangush na Azam FC. Ernest Malonga pilicha pasi moja nzuri makwata kwa Adam Adam, mpira ambao alinyanganywa, pasi nzuri ya Ernest Malonga inamkuta kwenye nafasi nzuri ya Abdalla Hassan, nyota zamani wa Bandari kutoka Mombasa, Kenya, anamchagulia nafasi. Hii ni pasi ya hela, pasi ya kuweza kumaliza matatizo yako, ndio ambayo bado anajaribu kucheza katika zone ya Coastal Union. Mgosi wa Kaya Malonga bado ana mpira, anapita nayo sasa. Malonga bila kuona kwenda nje. Ernest Birok Malonga, wachezaji hatari sana. Malonga ni nyota wa zamani wa Madini FC ya pale Arusha. Ndoto yake ilikuwa ni kuichezea Simba, anasema hivyo mwenyewe. Imeingizwa ndani kule, ule mpira moja kwa moja, oh, umekwenda kukaa kwenye net. Hakuna ajizi, maana ajizi ni nyumba ya njaa. Wagosi wa ndima wanakwenda kulevo scoreboard. Ukachezwa mpira ule ambao moja kwa moja unakwenda kuzama kwenye kamba na kuandikisha bao la pili kwa Wagosi wa Kaya. Kazi nzuri kweli kweli ambao wameifanya, na mpira ule moja kwa moja unakwenda kwenye kamba. Kazi nzuri kweli kweli ambao wameifanya, na mpira ule moja kwa moja unakwenda kwenye kamba. Moja kati ya mabao mazuri mno, mazuri kweli kweli, tena ni matamu kushinda asali. Ernest Malonga ndo ambaye anafanya kuandikisha bao la pili kwa Wagosi wa Kaya. Kichole bado yumo pale pale. Gwalala Harub, Ernest Malonga anaambiwa ni offside. Offside, Ernest Malonga, wakati mpira unarejeshwa line 2, Pasco Joseph kutoka Manyara ameingia semfuko. Haya, Ernest Malonga atafanya kitu mbele ya Boka. Malonga anaweka cross ndani kumtafuta Mabad, mpira ambao unagonga mwamba kwenye nafasi tena ile imekataa. Goma tayari kwenye net, gonga header ile. Mabad, Mabad inarejea mpira wa pili kwa John Makwata, anashindwa kuunganisha. Hata hivyo ni faulu inachezwa Abubakar Komein ambaye alikwenda kamata ule mpira. Kwa ni shambulizi ambalo